ametangaza kuachia balaa zito tena baada ya yuko single, anakuambia I'm single. Ametangaza kuachia ngoma nyingine tena kubwa. Meneja Ningano, nadhani Harmonize ataweza kuizidi ile single ambayo imeonekana kuwa tishio sana kwa sasa hivi. Tena hii ngoma inatoka tarehe 12 ambayo ni kesho. I'm single cha mtoto kabisa. Ah, meneja. Nakwambia. Single yukubwa ambayo kina Don Jazz wanaicheza, kina Davido wanacheza, wanafurahia. Alafu mimi na nyinyi wanamuziki au waandishi wa bongo mnashtuka sana wanamuziki wa Kitanzania wakiimba nyimbo wakicheza au wasanii. Kwani hao si wasanii wenzao? Ngoma kali. Davido msanii. Ukisema Davido anacheza ngoma, unajua ngoma kali. Don Jazz kumwacheza ngoma, ngoma kali. Yaani ngoma imepita kwa kifupi. Eti kaibahatisha, wanakuambia kaibahatisha Harmonize. Waimbe na wao sasa kama amebahatisha. Kama kuloga ni uchawi, rahisi, nenda kaloge na wewe. Kama kabahatishe basi. Na wao wakaloge. Au nao wabatishe. Kama wanakubatisha ni kitu cha kawaida. Diamond anakuambia mimi nitaachia nyimbo ambazo nikiachia hata nikiimba makikitikiti watu wanasikiliza tu. Mimi naruka nayo. Unajua? Muziki ni ajira. Sasa ukikulupuka ndo kama wasanii wetu hao. Lakini Harmonize amejitafuta, amejipata. Na Harmonize wa miaka mitano mbele au minne mbele sio huyo. Harmonize anajitafuta kwa kweli. Harmonize anajitafuta muziki wake upeleke international. Harmonize anapambana kwa kweli. Na ndo maana wasanii wenzake wote wanamrespect. Na ndo maana hata nyimbo zake zina akili. Na ndo maana anatumia muda mwingi sana wa kufikiria nini nikikiimba, wapi kitafika, wapi kitagoma, wapi kitaenda. Sasa Harmonize ni msanii fulani ni wa tofauti kabisa. Kabla hajatoa kitu basi anakifanyia kitu kwa jicho la tatu kabisa. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoamini single again tutaisahau muda si mrefu. Lakini wanakuambia bado ya moto ile. Kwa sio muda wa Harmonize kwa sio muda ambao Harmonize itakiwa kuachia nyimbo nyingine. Ngoma ya moto, ngoma ya moto hapa tayari, ngoma ya moto huko nje ndio nakusumbua. Na bado inaendelea kusumbua. Sasa hatuwezi kusubiria ngoma isumbue wakati ngoma imeshapenya hadi duniani. Kwa hiyo kabla haijaisha hamu tunatoa kitu kingine. Nani ndio single again? Wana watch na huko. Mambo yanakuwa bam bam. Itakayotea. Hapana, muziki huwezi kuotea. Kama ungekuwa naotea muziki basi hata kina Mwambino angeotea. Lakini usimuona kimya, hamna kitu. Anakwambia ingekuwa Diamond nyimbo kama ile ingekuwa viewers milioni 100 sasa hivi. Harmonize ukipita. Yaani sasa ngoma zake alizoimba hizo angepata hizo milioni 100 hizo. Mbona hana mpaka sasa hivi? Ana mipango bana. Mwambino sasa hivi mipango ana. Alitoa atapita. Iko wapi? Atapita. Wewe unasikia hapa tulipo hapa. Anakwambia ilikuwa hit song kuliko hata hii. Hapa tuko ghorofa 3, ghorofa 4 hapa. Tunaojiana hapa kidogo nasikia single again huko chini tu. Au wewe umesikia atapita hapa au atakwisha? Hayawezi kuisha ni hapo tu. Shida zipo mpaka tutaondoka sisi. Hayaondoki haya. Zuena ukipita mtaani usikii. Ah wewe. Wewe bro unapa mtaani usikia zuena. Zaidi ya single again. Kwenye mwendo kasi single again. Ukiwa kwenu single again. Huyo Mwambino mwenye single again hadi nyumbani kwake. Na watoto wake nasikiliza. Wewe hata na single again. Zuena ndio nyimbo bora ya mwaka 2023. Koko ulivoanza. Bora mwaka. Mbona msanii bora amechukua manazi? Kwa hiyo nyimbo bora ya mwaka kwa kesa ngichukua msanii bora mwaka yeye. Swaga hana mipango hana. Akae chini ajitafakari anakosea wapi, aache kupiga piga kelele. Nani? Diamond. Huyo makamawe, mimi simwiti Diamond size. Aimbe muziki. Hataki kuingia kwa tuzo za vijana watoto wadogo. Akwambia mistaki. Mistaki kwa tuzo za watoto wadogo. Katoka huko huko. Alipewa tuzo hadi na Wema Sepetu. Umeona kukataa? Pale Mbagala, drive. Eti tuzo hadi Harmonize anashiriki. Yeye kipindi iko anashiriki. Watu walikuwa wapo wapo. Na alikuwa anachukua. Alichukua tuzo 5 na Mwema Sepetu akampa 6. Kwa hiyo sisi hata tuchukue tuzo ya MTV nini sijui, hatuwezi kugomea tuzo za nyumbani. Basi hata tutaheshimu ndio imetulea na ndipo ambayo imetufikisha mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo Harmonize hata kama achukue tuzo za BET, atususi tuzo hata kuku akimweka pale Basata. Tunagombea na yeye huyo. Hivi Dingano, ukiangalia kidogo kwenye muziki wetu wa Tanzania hapo, ukiangalia hawa wasanii wakubwa wanaoifanya, ukichukua Alikiba, Vanny Boy, Harmonize, Diamond, hivi unaonaje muziki wetu kwa sasa? Unaona umeshuka ama unazidi kwenda hivi? Na kama unaenda msanii gani ambao huo wasanii gani ambao unaona unaupeleka? Sema ukweli wako. Harmonize.
Harmonize anapambana sana kupeleka muziki hapa kulikotoka. Kama Diamond aliupambania muziki kutoa sehemu fulani kupeleka sehemu fulani, Makonde naye amuotoa muziki kutoa sehemu fulani kupeleka sehemu fulani. Ushika siku moja ukakubali kazi ambayo amefanya Diamond Platinum? Yeah. Kazi gani ambayo unaikubali ya Diamond? Ana nyimbo? Eh? Ana nyimbo mzuri. Ambayo alishia kuzifanya. Zuena. Zuena. Zuena unaielewa? Ukikaga mwenyewe unasikiliza Zuena. Akipiga mayai mule ngoma ingeenda mbali. Ikipiga? Angetia mayai mule ndani. Ni Kiingereza? Eh. Lakini sasa mimba kama yuko Mbagala. Kumbe uchawi kumbe ni kumbe Kiingereza. Sasa tumeona single again. Sima yeye ndio maana watu wametoboa na Drake wanacheza. Angeamba Kiswahili singefika hata kwa Davido. Eti kaimba broken mule, hamna Kiingereza. Davido angekubali? Eh? Davido angekubali? John Jazz. Na kama ameelewa beat tu. Breeze. Beat? Yeah. Eti mdundo ndo mkali, lakini Harmonize kaimba vitu havieleweki. Mdundo mkali, maneno yale ndio yanagusa kwa sababu ile nyimbo huo mioo jaoa. Unacheza chumbani huko na mkeo, yani mkeo amelala wewe unacheza. Wewe mlala mkeo anacheza. Ndio uzuri ile ngoma. Haibagui. Hata uwe na mke umeoa au jaoa ikipigwa tu lazima ufanye hivi. Umetoka na mkeo mko baa mnakula mbili tatu nini bia kadhaa nini na chips kuku nini kigongo tu mmoja wapo lazima tikisa kichwa. Hamna taka kaa kimya. Ikipigwa zona. Nikuulize. Si matatizo. Wakati mimi na matatizo. Wewe vipi? Lakini single wageni popote. Inagongwa. Anakwambia sasa hivi Mario na Paula penzi limewaka moto kweli kweli. Anamwonea huruma sana Mario. Kwa nini ndugu yangu? Amuulize Harmonize. Amuulize mjomba Kimbulu. Hata mtoto mzuri Mario. Mtoto mzuri wapi? Si live. Wao subiri wamletee cheki za vikoba, michezo. Ndatona yeye. Acha kwanza ale raha. Wanamsaulisha kwanza nampa raha. Mwezi mwezi mmoja, miwili, mitatu. Ndio vinaanza vibomu sasa. Nuclear. Saudi Arabia. Marekani. Yeye ni nyunya. Hey. Anamuita daddy. Mario ni msanii mzuri lakini pale alivyojiingiza pale. Na tunaenda kumkosa msanii wetu. Acha basi. Nakwambieni. Mario. Wasanii wa kibongo wote wanaimba muziki mzuri. Wakishajiingiza kwenye mapenzi tu wanapotea. Nakwambia hivyo. Unataka kusema kwamba kujiingiza kwenye penzi kujiingiza kwenye penzi Mario la na Paula anaenda kupotea kimziki. Kwanza hawavutii. Pili sio copy harisi. Ni kama kamchongo kamchongo tu kapokapo pale. Ila mwisho wa siku mimi namuonea huruma sana Mario. Mario ndugu yangu umeenda kuisha. Unajizika mwenyewe mzima mzima. Utatoka hapo na mifupa tu na utakuja kuniambia. Wale sio watu wazuri. Mama mkwe anamkubali Mario, Kajala akamkubali Mario. Duka silimefungwa lile? Eh? Eh. Duka lipi? Duka la Paula silimefungwa? Mipango hamna. Ndio maana namchekesha chekesha huku. Afunguke aende sadui pale atoe kidogo, watu waende Dubai wakale bata. Unataka kusema kwamba Mario ndo atalifungua ile duka la Paula? Na ataweza kwanza? Ndio maana nimekuambia kisubutu tukaisha. Duka limefungwa. Baba Levo anamwambia Raivani, bwana nilikwambia ndugu yangu pale hamna watu pale matapeli wale. Anajionea sasa hivi. Kwa miama kwake sasa hivi wako kwa nani? Ha? Kwa Mario. Na mama kwa Mario kwa anacheza game muziki. Ndio ujue watu wanataka pesa duka. Subiri soon tu. Mario atakuja kulia kilio cha hatima kwenye media. Yeah! Yeah! Na tulisha kuelekeza. Kigoma mwisho wa leli wewe ukapitiliza. Sasa kazi unayo. Mapenzi ya. Ninamuonea wewe mapenzi sio kastel hiyo. Tunamshauri nini? Mario ni mtoto mdogo. Paula ni mtoto mdogo. Sawa bana. Ila hapa katikati hapa. Kuna watu hapa nyuma hapa. Shida yao sio mapenzi. Shida yao hela. Unataka useme pia hata kwa Harmonize Kajala aliondoka na mihela. Sasa unakuja kufanya nini kwa Makonde? Eh? Oh. Sasa ameondoka na range. Duka. Sasa kwa Mario ataondoka na nini? Ila duka tukaomba Mungu saa 6 usiku limefungwa. Kwa Mario ataondoka na maboksa, majinzi, malaba. Duka sana nakwambia alifungua Levani. Duka gani kafungua Levani? Duka la duka kafungua Makonde bana Levani ana hela kufungua duka kama lile bana. Hebu toa Levani bana huko. Levani ana hela. Levani pesa ana ndo mama na huko mtafilisika kaudi nyumbani. Kwa mama watoto. Anajua huko au huko vilungu vilungu hamna. Wewe tamasiara wewe unatoa bongo. Kaudi nyumbani kwa mama Faima. Kona yeye huko mimi mtafilisika. Mama njoo. Sasa kwa namlipia ada Paula Levani. Ada gani? Ada ya chuo. Ada ya chuo mtoto angedanga mjini hapa. Sasa angebaki Uturuki anasoma.
tunaona leo ipo kwa Laivani, kesho ipo kwa huyu, leo ipo kwa Mario, kwa Mario ataondoka tunda kwa darasa ataenda sijuu kwa moko volume, sijuu mavokali, mavokali, kwa Bernani, Bernani, team. Lakini mtoto mzuri bwana. Hata ukiangalia hivi kama sasa, kama ndio wewe Meneja Dingano yule Paula anakuja utamkataa, kwani mtoto mzuri yule kanyoka kabisa. Mimi kwanza sichukui mwanamke aliyeingiliwa na kila mtu, iko cha kwanza. Yaani najua kabisa wewe umetoka kula mzigo juzi kati hapo. Na mimi nachukua tena. Sio kweli. Sasa ndio wanawake wenyewe. Ah, na ndio maana sisi tumeenda Rwanda huko. Tushachoka hapo. Mbona Harmonize alikula wakajana? Na kadaga aliingiliwa na kila mtu. Sasa kajana si mtu mzima? Eh? Kajana mtu mzima. Sasa Marioni kijana. Paula ni kijana, wataenda wapi wale? Sasa hapo kulikuwa na kijana mtu mzima kidogo, kulikuwa na utulivu hapo. Kwa kama akiingiliwa akiwa mtu mzima sawa. Ah. Ila akiingiliwa akiwa mtoto. Kajala kama atamwacha Paula ajiendeshe mwenyewe na mapenzi yake na Mario watafika mbali. Inshi huyu mama. Inshi huyu mama. Ndio tatizo. Mama shauri. Ah. Kwani Paula kwa Laivani bana alishafika. Ya kunaona anaanza kurudi taratibu kondege. Ah, bado yako rudi kitambo. Eh? Mjaku kitambo karudi. Wewe ndio ujui. Naona jana anamwambia Kajala umepoa mama, umepoa mama. Naona anataka kubembeleza labda. Mambo ende sawa kule hata kumwambia kweli pale acha wivu. Eh? Amwambia kweli acha wivu. Mipasho mipasho kwenye media tutaki. Amwambia kweli. Mwenzako ameshamchukua mtoto wa Kirwanda na wewe chukua show zako, maisha endelee. Abeza kulialia wivu, abeza kututailisha kwenye media tutaki. Salimu chana kweli. Kwaambia acha mambo ya mipasho kwenye media. Acha mambo sijui ah, sijui. Wamemchana kweli. Ndio mshukuru sijui aliyekuogesha, huo muogeshe nani? Amemchana. Sisi ndio tumekotoa uzeni, tumekuleta uja nani? Umuogeshe nani? Harmonize ndio amekuogesha wewe. Ndio amekufanya utoke kwenye ubibi kuja kwenye ujana. Eh. Umetoka kwenye kuendesha magari ya Toyota umekuja kwenye range. Ili uwe kama kijana, uwe kama mwanao Paula. Tukafungulia duka juu. Bado haitoshi. Wana chat message. Tuko na haya.